La. Sawa kaka. Kuna shida? Happy. Acha maigizo. Kula iko chakula kina sumu. Wewe. Unaongea upuzi gani? Yeye unamwona mtu yuko serious hapo unasema unaanza kumletea jokes. Mume wangu. Nimempata mtu chumbani kwa mzima wa afya kabisa. Anafika mezani tumbo la ghafla. Huoni kama anatuigizia? It doesn't matter. It doesn't matter hata kidogo. Yaani huwezi kuniambia mtu anaigiza yuko very serious like that. Aigize kwa kipi? Ugonjwa is like an accident. Inatokea kwa muda wowote ule. Hauko na specific time. What are you talking about? Sikuelewi. Kaka, tumbo linauma. Don't worry. Just be serious next time. Baby. Ni shida kubwa sana. Ni maumivu tu. Basi nitakuletea dawa. Happy. Acha drama. Drama? Hakuna cha drama hapa Rebeka. Mimi nacheza ngoma unayoipiga. Na kuanzia leo na kuahidi nitacheza ngoma yoyote ile utakayoipiga. Hata wewe ya kabila nisiyolijua nitacheza. Wow. Karibu sana msichana. Miwani ya mume wangu ipo. Nitaivaa ili kuona jinsi gani unacheza ngoma. Labda nikukaribishe wewe ambaye ni mgeni ulingoni. Kwa sababu naamini hata ngoma unayoipiga huwezi kuicheza. Nakupenda japo sijui kama unanipenda pia. Utapokwenda nami nitakwenda dear. Maana moyo umeukamata, kwako mie ni shadata, nimezichanga karata. Au nikupeleka hospitali? Nitakuwa tu sawa kaka. Naomba nikapumzike. Basi naweza kusindikiza. Yote hutunzwa kwenye moyo, na ikitokea umeugua, unajua first ni moyo. Fumbo, fumbo. Fumbo, fumbo. Fumbo, fumbo. Fumbo, fumbo.
fumbo, fumbo ni fumbo, fumbo ni fumbo, fumbo moyo moyo fumbo. Haya, mbona umeamka tena? Mimi siwezi kulala, nikilala nakuta hiyo ameondoka. Nilham bwana, mimi siwezi kwenda popote, niko hapa hapa na wewe. Sawa. Anti, kwa nini kataa kula? Au na wewe uliogopa utaekea dawa ya usingizi? Mimi ni mkubwa, hata kama nikiekewa dawa ya usingizi haiwezi kunidhuru. Sijajisikia tu kula. Kuwa makini anti, hilo sio mama mzuri, ni mama mbaya, anaweza hata kukuzuru. Sawa, usijali, nimekuelewa. Mbona kama kuna kitu unataka? Unataka nini? Ni kiu tu, ngoja tu nikachukue maji. Unajua kama sasa hivi ni usiku. Ndiyo. Wala usijali, mimi naenda kukufuatia. Sawa? Sawa. Umejua vipi kama nilikuwa nakuwaza? Uko unaniwaza? Hapana, ila nilikuwa nawaza juu ya hali yako, kwa sababu umetoka bila kora, hali ilikuwa mbaya. Kwa hiyo mawazo yote yalikuwa juu ya hali yako. Usijali kaka, dawa ulizonipa zimenisaidia, kwa hiyo naendelea vizuri. Basi kama kweli uko sawa, basi hata mimi nitakuwa na amani ya moyo. Na mbona haujalala mpaka sasa hivi? Yaani kama nilivyokuambia, mawazo yote yalikuwa juu ya hali yako. Lakini don't worry. Kulala nilikuwa nalala tu. Sema sikuweza kupata hata usingizi kabisa. Lakini mbona hata wewe hujalala kama hali kweli iko vizuri? Nililala, ila niliamka tu nikawa nahisi joto, nikaenda kujimwagia maji. Nimerudi ndani, nilhamna nimekuta kaamka nataka maji ya kunywa. Ina maana hata Nilham bado hajalala? Halilala, ila nahisi baada ya kuamka hajaniona ndio ikawa usingizi umekata. Sitaki kuamini mlivyozoeana hivyo. Yaani na uhakika kabisa baada ya kuona tu tumbo limepoa ukaamua kuanza kucheza na huyo mwenzako. Amna kaka.
ila na wewe uende sasa ukapumzike, sababu unajua fika kesho unatakiwa kuwahi kazini. Usijari bwana, don't worry about me. Nitalala tu. Sawa? Usiku mwema kaka. Na kwako pia. Lakini please be careful maana matumbo huwa yana tabia mbaya sana. Yaani yanaweza yakauma dakika 5 yakatulia dakika 2 yakaja yakauma tena dakika 10. So kama sasa hivi limetulia, mkienda nendeni mkatulia. Lakini mkianza michezo tu litanyanyuka tena hilo tumbo. Please don't do that kwa sababu nitakuwa na stress. Sawa kaka, usijali, kuwa na amani. Okay, goodbye. Nakupenda japo sijui kama unanipenda pia. Utapokwenda nami nitakwenda, nitakufuata pia. Maana moyo umeukamata, kwako mimi ni shadata. Popote mimi nitakufuata, kila mahali. Japo moyo fumbo ni fumbo, ni fumbo, ni fumbo. That's weak. Ni njema. Mbona umeamka mapema hivi na ukaanza kufanya usafi ili hali ya afya yako bado haijatengemaa? Naendelea vizuri, ndio maana nimeamka mapema. Yaani unaendelea vizuri au uko vizuri? Kwa sababu jana usiku uliniambia uko vizuri. Sasa hivi unaendelea vizuri. Which is which? Usijali, kuwa na amani, niko sawa. Basi sawa. So make sure uangalizi ni mkubwa sana kwa Nirama. Kwa sababu unajua. Naelewa. Kuwa na amani. Tena sasa hivi ndio niko makini kuliko hata unavyofikiria wewe. Basi sawa, lakini pia angalia usifanye kazi nzito afu na ngumu. Please. Hakikisha ukimaliza tu kufagia, nenda kapumzike. Wewe bado ni mgonjwa. Sawa kaka, hata hivyo kazi ninazofanya sio ngumu. Kazi nyepesi tu na sidhani kama zinaweza kuwa na madhara. Sema tu asante kwa kujali, alafu naondoka unarudi kwanza kufanya usafi. Nikirudi jioni nikakukuta unaumwa na kuchapa. Basi nikusumbue kidogo. Kafungulia geti. Au nikafungue? Hamna kaka, nenda tu kufungulia, usijali. Basi ndio. Adori kahani hamari, habari kahani. Shikamoo mama. Mama, naomba nivalishe juba, maana mimi nashindwa kuamka kwa hizi nywele. Siku zote anakuvalisha nani juba?
anti. Kwa hiyo ukinitizama mimi nafanana na huyo anti yako, sio? Kwa shida yako ilikuwa ni kuja kunisumbua wewe, mtoto jeuri mshenzi. Tabasamu lako ni la malaika wa zamu, wa zamu. Japo moyo ni fumbo, ni fumbo, ni fumbo. Moyo moyo ni fumbo, ni fumbo, ni fumbo. Moyo moyo ni fumbo, ni fumbo, ni fumbo. Moyo moyo ni fumbo, ni fumbo, ni fumbo. Fumbo, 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 fumbo. Tazama. Nimanisha jumba mpuuzi mmoja wewe. Tena ukome kama ulivyokoma ziwa la mama yako. Mpumbavu mmoja wewe. Nakuwa na steering mwenyewe umefika. Ukisikia tu tayari steering wa kindi mwenyewe anaingia ulingoni. Haya, umekuja kufanya nini? Kumuokoa au kumvarisha? Ndio mimi, na ndio maana niko hapa, na ndio sababu hata wewe ulivyoniona umekaa kimya. Mbona haujaendelea kuongea? Kwa sababu umeona mkombozi wake amekuja, sio? Oh. Sasa ulikuwa wapi kumvarisha mpaka akaja kunisumbua mimi hapa nilipokaa? Hivi unajua Rebeka, mimi nilikuwa najua wewe una upungufu wa akili, lakini sikuwahi kujua kama huna akili kiasi hicho. Wanawake wenye umri kama wako sasa hivi muda huu wapo huko nje wanachakalika, wanapambana kuandaa maisha yao ya baadaye, na sio golikipa kama wewe. Alafu eti wewe jitu zima hovyo umejikalisha humu ndani unahangaika na yule mtoto ambaye hata miaka 10 hajafika. Unamaliza nguvu zako, maneno yako kwa ajili ya mtoto mdogo kama yule. Tangu uanze kumnyanyasa yule mtoto, ushi kupata faida gani? Labda unijibu nijue ili nisikufuatilie sana. Kwa hiyo umefikia tu sehemu unanitusi. Unanijibu unavyojisikia wewe. Kama kukwambia ukweli ni kukutukana, basi maiki, mwaka huu nitakutukana sana. Tena Rebeka, nitakutukana mpaka ushangae. Labda nikuulize kitu. Hivi wewe si una ndugu? Una wadogo zako labda au dada zako? Wanakuchukuliaje kwa maisha uliokuwa nayo? Na kwenu ni kijijini. Kama ungelikuwa dada mzuri, basi tangu nije hapa ningewahi kumuona hata ndugu yako mmoja amekuja kukutembelea. Lakini sijawahi. Ni kwa sababu ya roho yako mbaya uliokuwa nayo. Sasa ni hivi, mimi Happy nitakufundisha namna ya kuishi na watu. So umetaka niwe hivi? Enjoy.
hiyo roho mbaya yako inatokana na kutokupata mtoto. Na hisi ni miongoni mwa wale wanawake ambao wanatumia madawa kuzuia kubeba ujauzito, alafu ukifika wakati wa kuhitaji mtoto hawapati. Na ndio maana una roho mbaya, una chuki na mtoto wa watu ambaye hana hatia, kwa sababu tu wewe huna mtoto. Unasemaje? Okay. Nimekuuma? Kwani nimeongea uongo? Alafu Rebeka, bila shaka utakuwa unamwomba Mwenyezi Mungu akupe mtoto. Hivi unafikiria kwa hiyo roho yako mbaya uliokuwa nayo maombi yako yanafika? Sikiliza nikwambie, kama usipobadilika na kuiacha hiyo roho yako mbaya, kamwe Mwenyezi Mungu hatajibu maombi yako, kwa sababu unavyomtreat yule mtoto ni wazi kabisa hata ukipewa mtoto atakuja kuteseka na utaendelea kuwa tasa. Nikome tena, unikome kidogo kidogo mpaka uzoee. Siku nyingine ukithubutu kutaka kugusa mwili wangu, haya sasa tumefika, uende darasani. Umechelewa kidogo. Lakini anti, naogopa kwenda darasani. Mimi nikirudi nyumbani nakuta wewe haupo. Mimi siwezi kwenda popote pale nikakuacha, na hata kama ikitokea nimeondoka, basi lazima nitaondoka na wewe, niamini. Mara nyingi tunavyoviamini ndio vinatumiza. Utapokwenda nami nitakwenda, nitakufuata pia. Maana moyo umeukamata, kwako mimi ni shadata, popote mimi nitakufuata. Mimi siwezi kukuumiza wewe. Wewe ni mtoto mzuri sana, unastahili kupendwa tu na wala sio kuumizwa. Sikia, mimi siwezi kuwa kwenini kwako, na kuahidi. Sawa, ahadi kwangu zaidi ya deni. Thank you so. Uende sasa ukasome, mtoto mzuri. Skali ya familia tunakutegemea, sawa?
Alo kipenzi. Jambo lako limeshakamilika. In short, nimeshampata mtu ambaye atakusaidia jambo lako. Ni nani huyo mtu? Nadhani ni busara zaidi ukakutana na yeye. Mtafahamiana zaidi huko. Kwa nini nikaonana naye peke yangu ikiwa mimi simfahamu? Huoni kama ni vizuri zaidi tukienda pamoja? Hapana. Inabidi uende wewe mwenyewe. Mimi nitakupa tu maelekezo na taarifa zake zote. Kwa sababu hata kumpa taarifa tu nimemtumia mtu mwingine kuunganisha naye. Sawa, nimekuelewa. Asante sana kwa kuwa upande wangu. Mara zote hujawahi kuniacha. Hata kama ikitokea nimeteleza, hujawahi ruhusu nikadondoka mpaka chini. Lazima ukanidaka. Asante sana kipenzi. Nakupenda. Okay, mimi nimekuelewa. Kazi yako nitafanya vizuri sana mpaka mmoja itaipenda. Mimi sihitaji maneno, nahitaji kuona vitendo. Mimi naamini mpaka huyo mtu ambaye amekuconnect kwangu mimi ni anajua mimi sinaga mbambamba. Ni mtu wa kunyoosha rula na kuondoa wasiwasi. Kuwa na amani. Vizuri. Kwa pesa uliyoiomba $1.5 million, mimi nitaidouble. Nitakupa $3 million. Hiyo nimeipenda. Haya ndio mambo yangu mimi sasa. Na hiyo yote ni kwa sababu nahitaji ifanye kazi yangu kwa umakini mkubwa. Nahitaji upendeze, uvae vizuri. Yaani uonekane ni mwanamume rijali, mwenye muonekano wa kumvutia mtoto wa kike yeyote yule. Ili hata Happy akikuona avutiwe sana na wewe, iwe rahisi kumuingiza kwenye 18 zako. Sasa basi, mimi na wewe ni kaka na dada. Mimi ni mtoto wa mama yako mdogo na wewe ni mtoto wa mama yangu mkubwa. Uliletwa kwetu baada ya mama yako kufariki, na ndo tukaamua kuja kuishi pamoja. Lizingatie sana hilo, na ndo la muhimu kuliko yote. Hilo limeisha, wala sijali. Japo moyo ni fumbo, ni fumbo, ni fumbo, moyo moyo ni fumbo, ni fumbo, ni fumbo. Moyo hapana, moyo hapana. Why do I feel like this? Happy, happy, happy. All the time I'm just thinking about Happy. Moyo. Happy ni mfanyakazi, please. Don't feel like this. Kwa nini usifeel hivi kwa mke wangu? Kwa nini ufeel hivi kwa Happy? Heart, no. You can control yourself. Heart, please. I know you can, just try to feel my best. Try, heart, try. No. Happy. Kwa nini akiwa mbali najihisi mnyonge? Kwa nini akipoteza taswira ya furaha kwenye moyo wake, moyo wangu unaniuma sana? Oh. Mungu nisaidie.
nawezaje kujikontrol? Najikuta nazidiwa. Hisia zimenizidia. Nashindwa kuvumilia. Happy. Why? Japo moyo ni fumbo, yote yatunzwayo ni fumbo. Kuna mambo usiyoyajua na yote hutunzwa kwenye moyo, na ikitokea umeugua, unaojua first ni moyo. Fumbo, fumbo, fumbo. Nakupenda japo sijui kama unanipenda pia. Utapokwenda nami nitakwenda dia, maana moyo umeukamata. Kwako mie ni shatata, nimezichanga karata. Pote utakapokwenda nitakufuata. Japo moyo ni fumbo, yote yatunzwayo ni fumbo. Kuna mambo usiyoyajua na yote hutunzwa kwenye moyo, na ikitokea umeugua, unaojua first ni moyo. Fumbo, fumbo, fumbo. Na kuona mama mwenye nyumba umejilaza kwenye sofa ambazo hata hujui gharama yake ni shilingi ngapi. Kama wewe unaniona mimi ni mwenye nyumba, kwa nini nikatae? Uende kaa kweli. Naona sehemu ulikuwa na kiburi sana. Maneno ya shombo na jeuri umeyatolea wapi? Au huko ulikoenda kwenu ulipata mwalimu wa kukufundisha hiyo shombo Ronaldo? Kama unavyoona, na nilikuahidi toka mwanzo, nitacheza ngoma ya aina yoyote ile utakayoipiga. Kwa hiyo kama unaniita mwenye nyumba na mimi sio mama mwenye nyumba, nitatimiza ahadi yangu. Hivyo kuwa makini usije ikawa kweli. Sawa, ngoja tuone. Na mimi nilikuahidi kuvaa miwani ya mume wangu ili nione jinsi gani unavyocheza hiyo ngoma. Ngoja nikaivae afu nirudi nione utakavyocheza.
mbona hakuna chochote kilichoandaliwa mpaka sasa hivi? Alafu nafika ndani, hakuna usafi wowote uliofanyika. Chumba kichafu, kitanda hakijatandikwa, nguo zimekaa ovyo ovyo. Unaweza ukanipa sababu inayoeleweka? Sasa hayo maswali unaniuliza mimi kama nani? Mimi nifue nguo za mume wako, nitandike kitanda cha mume wako kama nani? Sidhani kama iko ndo kitu kilichonileta hapa. Sasa kama hutaki kufanya haya yote, huko ndani unafanya kazi gani? Ikiwa kama wewe ni mfanyakazi, upaswi kufanya hivyo. Unafanya nini ndani kwangu? Sasa nisikilize wewe. Mimi nadhani haunijui vizuri. Ukitaka nifanye hivyo unavyotaka, itakukosti. Mimi naona kama umeshindwa majukumu. Kwa hiyo kama unahitaji nikusaidie, kuna njia nzuri sana ya kusaidiana kwa uhalali kabisa. Naona mume amekushinda. Kwa hiyo kama unataka nikusaidie kumfulia, kumpikia, kumwandaa akiwa anaenda kazini, kumtandikia kitanda, unipishe. Maana naona kama hujui majukumu yako. Nimeletwa hapa ndani kwa ajili ya Nilham, na hata chakula nilichopika pia ni kwa ajili yake tu, na wala sio mtu mwingine. Lakini ukiona kama hauwezi kumpikia mume wako, mimi nitampikia, kwa sababu hata hivyo naamini akila chakula nilichopika mimi anaenjoy sana. Nadhani unalijua hivyo. Unaweza ukaniambia ni nani anayekupa jeuri huko ndani siku hizi? Ni mume wangu Aikan? Au ni huyo mtoto Nilham? Jamani. Unajua mimi waga sipendi kujibu maswali ambayo yapo waziwazi. Alafu kitu kingine, unajua kama mimi nina umuhimu sana kwake, pengine kukushinda hata wewe. Na ndio maana niko hapa. Kama hauamini, mpigie simu, alafu mueleze. Mwambie kwamba Happy kanijibu 1, 2, 3. Alafu naona siku hizi unanijibu unavyojisikia, unavyotaka wewe. Sasa basi nataka kujua, chakula utaenda kupika au hautopika? Sipiki. Wewe una mikono na miguu unayo, na una macho pia unaona. Nenda jikoni kapike. Hutaki? Kaa na njaa, maana mimi wala sipati hasara yoyote. Na hata hivyo unanipotezea muda bwana. Muda wa kumfuata Nilham shule umefika. Kumbe. Sasa subiri. Dawa yako inachemka. Subiri kidogo yani, kidogo. Utaiona. Eto, dawa yako ya fanikoni inachemka. Tena kuwa tu makini hiyo dawa usije ukaianza kunywa wewe. Hamari aduri kahani hamari habari kahani wewe watamani hapa duniani.
japo sijui kama unanipenda pia. Utapokwenda nami nitakwenda dear, maana moyo umeukamata, kwako mie ni shadata, nimezichanga karata, pote utakapokwenda nitakufuata. Japo moyo Ni fumbo, yote yatunzwayo ni fumbo, kuna mambo usiyoyajua na yote hutunzwa kwenye moyo, na ikitokea umeugua, unojua first ni moyo. fumbo, fumbo.